Kwanza wale vijana wale mchunge sana. Mwanisikia vizuri, mimi natoka Mombasa. Tena mchunge na mujirekebishe kauli zenu, msituletee njaa. Kama ni njaa pia sisi tuna njaa na tuna shida. Usije kuja kusikia ati President William Samoei Ruto amekuja tisha ati majenzi atakaoongea ukajipitia kitumbo mbele mbele kwa sababu unajua maisha yako atapangwa. Sijui kama tuelewana. Hii sisi hatuna nyinyi hata mkanda mtakwenda kuongea na Samoei Ruto, lakini sisi hatuna kiongozi. Kama ni Ruto ataka kuongea na mavijana, aongee na mavijana Kenya yote. Kama alivyozunguka akienda akitaka kura. Si ni hivyo? Kama ni Ruto ataka kuongea na sisi. Kama ni Ruto ataka kuongea na sisi, azunguke Kenya nzima kila county, kila ward akiongea na vijana. Lakini asituambia tu kwa kuna viongozi wameletwa nataka kuongea na Samoei Ruto kwa sababu wa finance bill. Hatuna viongozi. Na wale ambao mmeenda kupokea huo mjadala, my friend, tutawasalimia. Sawa, tutawasalimia. Tunataka tuwaonyeshe kama sisi Gen Z ndo tuna nguvu. Nyinyi ni watu wangapi mmeenda huko? Nyinyi watu almost amfika hata 10. Lakini mwezi kututatiza hata mkawa 100, mwezi kututa, mwezi peleka hoja zetu kwa rais. Hiyo ni kitu wa kwanza. Sijui kama mwanielewa. Kitu cha kwanza pale sijaona kiongozi wa Mombasa, sijaona kiongozi wa Kilifi, sijaona kiongozi wa Lamu, sijaona wa Kwale, sijaona wa Taita, yani wote wametoka wapi juu? Ushaona? So tusitake kutumiana vibaya ndugu zangu. Sote ni majenzina, sote hii shida inatupata sisi. Haimpati Ruto wala ikupati wale kwenda kuonana na Ruto. Tuheshimiane upande mwingine na tuheshimiane. Maandamano yetu sisi ni amani, hoja yetu ni moja. Hatuna kiongozi tunakwenda kusema hati hoja zetu sisi uzipeleke huwa yu. Wewe ni nani? Huku mpigia Ruto kura peke yako. Kama ni Ruto taka kuongea na sisi, atutafute wenyewe. Kama alivyotaka kura ama urongo. Lakini mambo mmoja kutokea kia watu hatu motokea press hiyo hatutaki. Na this time ni Ruto must go, tumechoka, mtatuua. Na uchungu kwanza tulipoteza mtoto wa miaka 12.